Mimi naambia hii ni lockdown tu imetushika. Akiwe. Lockdown ikisha hivi nitawapeleka Mombasa. Nitawapeleka Dubai. Na nulia kila kitu, hata kila mtu gari yake. Mimi nitoshi mapesa. Acha mimi na acha nikwambie mnataka nini. Sema usikue na watu wasi. Nataka gari. Gari aina ipi? Nyumba. Nataka V8. V8. Naenda kununulia Jeep. Josh mapesa. Hakuna hii mtaa mimi najulikana bilionea. Ni vile unajua nilitoka Dubai juu kulikuwa na corona. Si unaona? Na pesa yangu ikakuwa locked huko Dubai. So ni corona hivi ishe, nirudi Dubai niende pesa yangu, niende kila kitu. Oh my god. Feel free. Yaani mimi nawaambia nawapenda kama kitu kingine. Mimi nawapenda sana. Unaweza fanya kila kitu. Ukinipeleka Mombasa. Mimi hadi aki au wanaume wako hawataamini. Si ndio? They will not believe it. Si ndio? Niangalie tu. Najua anakuona naona. Najua hata mnaweza lamba hii mguu ya pesa. Akai. Si ndio? Eh. Sasa ni hivi ni huru tu president. Afungue after 30 days. Niwapeleke mahali mnataka. Feel free na msuida ganyo na hizi vijana za huko huko. Si ndio? Mimi kwanza. Joshi mapesa mwenye. Mimi kwanza hata naenda kupack sasa. Si ndio? Mkuje kwangu. Mkuje kwangu tuishi hapo. Si ndio? Lakini unajua saa hizi tunaweza tumia pesa yenu kwa sababu yangu iko Dubai. Si unaona? Haina shida. Sasa ukikuja ni yetu. Sasa ni yako ni yetu. Pesa yenu ni yangu. Pesa yangu ni yako. Sasa unajua watu hawaniheshimu kwa vile pesa yangu iko locked down. Atakuheshimu kirudi. Pesa kirudi tutafeel free kila kitu. Okay. Hakuna shida iko mahali. Nimewambia mimi nilitafuta pesa 1982. Sina shida ya pesa, msiwe kuwa na shida ya pesa hata kidogo. Nitalipa kila bili yote. Lakini saa hizi nimewambia naweza tumia yenu kidogo. Nimekuona kwa mbali kumbe ni wewe. Mimi nani? Wewe spana. Unataka nini kwangu? Na kutaka mtoto ni wako. Madam. Hebu mwambieni huyu ndani. Mtoto ni wake. Madam. Mtoto ni wake. Mwambieni huyu ni nani? Pause. Mwambie huyu ni nani? Huyu ni Josh. Josh mapesa spana wapi? Spana wa nani? Spana wa nani? Hai, wewe ule mchana. Pause. Huyu anaingilia tu. Huyu ni Josh mapesa. Na ametupromise atatubaia nyumba na tubaie gari. Umesikia wewe? Yeye ana chochote. Ana chochote. Ana pesa gani amevaa aje? Wewe mwenyewe amevaa aje? Wewe mbuga unataka kunichomea? Wewe umevaa aje? Unataka kunichomea? Umevaa aje? Hata una adabu umevaa aje? Mtoto wako umenyacha wapi? Mtoto umeacha wapi? Angaya jamani. Oh my god. Acha ni deal na huyu. Acha ni deal na huyu alafu mkuje kesho. Ni sawa? Unadanganya hata. Huyu ana chochote? No, una gani? Huyu ana chochote hata kuadanganya. Mkuje kesho tafadhali. Ah, ana chochote ba. Jamani, wafanya kazi gani jamani? Kwa kesho kesho. Tuongee kesho. Haya basi. Keep it for. Wewe mtoto wako uliniacha nini? Sikai. Wewe kwa nini uliniacha mtoto? Kwa nini uliniacha mtoto? Nindajuaje huyu mtoto? Unajua maana ya mtoto? Ushaitoa diaper? Ushaitoa diaper? Diaper ndo nini? Diaper unajua? Hii nguo amevaa wewe ndio umemnunulia. Siongee pole pole majirani watasikia. Siongee pole. Chukua huyo mtoto. Wewe kazi yako ni kuvalisha wanawake mimba. Tulia huyo. Wewe kazi yako ni gani? Angalia huyo mtoto vizuri. Muangalie. Muangalie. Mnafanana? Tunafanana ukweli? Angalia huyo mtoto kama hamfanani. Wewe kazi yako ni kuweka wasichana mimba huku mimba. Hey, pause, sikutaki. Sikutaki pia mimi naweza tembea kama wanawake wale wengine ning'are. Mbona sasa unaniachia mzee? Ah, kaa na yeye. Ameniachia mtoto akia nani? Huu mtoto ni wangu kweli tunafanana? Hii ni spana hii. Hebu kwanza keti hapa. Keti kidogo. Twende karantini. Karantini. Cheza karantini. Karantini. Sio cheze karantini. Itabidi sasa tukae hapa karantini. Cheza karantini. Karantini. Cheza karantini. Karantini. Wewe tunafanana? Hai. Hapa ni kama nimedanganywa na Mombu. Wewe tunafanana, wewe ni wangu. Unyundo nini? Kuba. Sikuwa na shaka. Oh my god. Mimi ni mtu nilitafuta pesa 1982. Kai. Ile wakati Moi serikali ilikuwa inapinduliwa. Huko ndo nilitafuta pesa. Kai. Acha una adabu. Pa. Nani? Ndio sio kwa huko.